friend and your father's friend, forsake not. Wewe unaacha rafiki yako ukienda wapi jameni? Tuko pamoja. Na hiyo ndio utakuwa kama sisi. Mimi nimechelewa kidogo Your Excellency sababu nilikuwa nimeenda kuchukua mtoto wangu shule. Hakuna vile unapeleka mtoto shule akasome. Lakini ile ulisema jana umepindua leo. Watu wamekuwa huku wako na ghasia. Nikimalizia niseme ya mwisho. Watu wa Muranga, imefika wakati. Wakati ule uhuru ile mlipigania inaenda. Hiyo ni kusema nini? Hiyo jina Maumau ilikuwa imepewa heshima sana katika eneo la Mount Kenya. Saa hii ile jina inaisha ni ile inaitwa Maumau. Ukisema Maumau wameweka chini. Na msihi na mheshimu mababa zenu, mababu zenu na hiyo wale walikuwa real freedom fighters, tuwapee heshima. Mungu ambariki na baba, tunakukaribisha, wewe ni baba yetu na Mungu akubariki pia. Asanteni. Mtu wa tatu atatoka Madhioya. Na wakati huo kama walikuwa wanaongea, spika wa Nairobi rafiki yangu Ken Gondi ameingia. Mpigieni makofi. Kuna pia MCA ambaye ni deputy whip anaitwa Stazo ameingia. Stazo simama. Hapa ni nyumbani spika. Hii ndio Muranga. Hapa ndio mahali tunatoka. Na kwa wageni wetu ambao wamekuja, nataka kuambia Mkikuyu alitoka Muranga. Mukurweini wa Nyagadhanga ni kilomita 10 kutoka hapa. Kwa hivyo wale watu ambao wanaongea hapa, hawa ndio waliwachwa, wengine wakaenda upande mwingine, na sisi ndio bado tunaweka ile bomba ya Gekoyo na nani? Gekoyo na nani? Hawa wazazi wetu. Haya. Hello. Hello. His Excellency. His Excellency the President, the faithful President of the Republic of Kenya.